Shalom, shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye upo kwa ajili ya kutimiza makusudi ya maisha yako kikamilifu na kufanikiwa sana katika hii dunia. Nataka nizungumze siri moja kubwa sana ambayo wenda hujawahi kuisikia katika maisha yako, ama ulishawahi kuisikia lakini ukawa umeisahau. Siku za leo watu wengi sana utaona wanakimbilia kuja kwetu sisi watumishi kwa ajili ya kutafuta muujiza. Nafikiri hicho kitu umekiona sana. Nataka leo nikufungue maisha yako ili ujue unachokitafuta uweze kukipata, kwa sababu uwezi kutafuta namba 5 kabla hujapata namba 1. Yaani maisha yako yote utaendelea kuteseka mpaka uende kwenye kanuni za Mungu ndio maisha yako yatabadilika. Kwanza nizungumze juu ya namna Mungu anavyoshughulika na matatizo ya watu na kuyamaliza. Tatizo lolote linapotokea kwenye maisha yako, likikukuta huna Mungu, litakutesa sana na kukuua. Mpaka utakapomtafuta Mungu ndio linaweza likaondoka, kwa sababu unapokea msamaha wa dhambi na uponyaji wakati huo. Lakini tatizo likikuta una Mungu, alafu bahati mbaya ukakosea kanuni, ukaenda na kanuni zako za kijinga ambazo unafuata mkumbo wa dunia, utateseka mpaka unakufa na hilo tatizo na utafunguliwa. Hujanielewa bado? Iko hivi, kanuni ya Mungu kushughulikia matatizo ya mtu lazima kuwepo kwanza na connection. Yaani ili Mungu ahusike kwenye maisha ya mtu, lazima Mungu awe na connection, awe na access kwa huyo mtu. Maana sio kila mtu ana access na Mungu. Na access ya mwanadamu na Mungu inapatikana kwenye, kwanza kabisa, mtu ambaye amejitoa kwa kumcha Mungu na kumwabudu Mungu. Katika njia gani? Kwa njia ya kulijua neno. Sio amwabudu Mungu ili aponywe, sio amwabudu Mungu ili apate muujiza, amwabudu Mungu ili amjue Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka sura ile ya 12, ukisoma mstari kuanzia 20 kwenda mbele, kuna mahala utakuta pameandikwa, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtaongezewa. Watu wanafikiri kwamba ukitafuta muujiza utapata muujiza. Imekuwa shida sana, ndio maana watu wengi wamekuwa wakiteseka na wakiondoka na matatizo yao, kwa sababu wanachokitafuta sicho kilichotakiwa wakitafute. Nisikilize. Umaskini wa mtu hawezi kuondoka kwa kutendewa muujiza, bali umaskini wa mtu utaondoka mtu akiwa amejiconnect vizuri na Mungu, kwa sababu Mungu huibariki moja kuwa mara 100. Yaani kinachofanya watu wafeli maisha ni kwa sababu wanapata 100 alafu inarudishwa na shetani kuwa 1. Ndio maana utasikia kuna watu wengi nakwambia, maisha yangu yamekaa kama yanarudi nyuma. Nataka nikwambie, ombewa unavyoombewa hutakuja kubadilika. Tumia mafuta unavyotumia hutakuja kubadilika, kwa sababu una laana wewe. Na laana ulionayo ni kwa sababu utaki Mungu, unataka vitu. Yaani vitu vyote vilivyoko duniani ni vya Mungu. Sisi tunaelewana vizuri? Kila kilichoko duniani ni cha Mungu. Sorry. Na kila ambaye anavitaka sharti ni lazima awe na Mungu. Tarihubiri neno hata kama na shida kidogo kwenye pua yangu kidogo, najisikia kidogo hapa. Sasa kwa sababu unatafuta muujiza, maisha yako yatakwamia hapo mpaka utakapo mtafuta Mungu badala ya muujiza.
Kwa sababu anayetenda muujiza ni Mungu, na wewe unachotafuta ni muujiza, mnapishana njiani. Wakati unafukuzia muujiza, unapishana na Mungu njiani. Ukifika kule unakumbana na mafuta na maji, huku Mungu huna. Ukifika ukimwaga mafuta na maji, unakufa mijusi na panya na mende. Na wewe unaendelea na madeni vile vile. Unaendelea na kilio vile vile. Unaendelea kuteswa na mahusiano vile vile. Unaendelea kunyooshwa vile vile. Kwa sababu ya ujinga wako, unatafuta ambavyo havitendi muujiza. Unatafuta ujinga. Unatafuta vinavyodanganya badala kumtafuta anayetenda muujiza. Sharti la kwanza, mtu yoyote ambaye anajielewa na ana akili timamu, kwanza atataka amjue Mungu ni nani. Na Mungu anawezaje kufanya muujiza kwenye maisha ya mtu? Hatakapomjua Mungu atasoma neno, atafundishwa neno. Neno litaanza kuongea ndani yake. Nini afanye kutoka kwenye shida yake? Neno litaongea. Kwa maana ya kwamba muujiza huwa unatokana na neno la Mungu. Mungu asipotamka kitu utabaki mtupu, utajipaka mafuta uwe kama mwali wa kimakonde, utakula chumvi mpaka ushangae, utaoga maji mpaka ushangae, na bado unaendelea kuteseka kwa sababu ndani ya maji hakai Mungu, ndani ya chumvi hakai Mungu, ndani ya nini hakai Mungu. Vitu vyote hivyo kazi yake ni kuinua kilichoko ndani ya mtu. Kama hakipo, hakipo tu. Na hujanielewa bado. Yaani mafuta ya upako, chumvi za upako, maji na upumbavu wote unaojua wewe, kazi yake ni kumpata mtu ambaye neno limejaa ndani, ili aunganishe kiimani na vitendo. Maana imani pasipo matendo inakuwa imekufa. Anaunganishiwa kitendo cha kiimani kwa vile vitu vya upako, huku akiwa ana uelewa mkubwa kuhusu Mungu, anajua kuomba vizuri, ndipo anapotumia vile vitu anaongozwa na Roho, sio kwa kupewa tu. Roho Mungu anamuongoza, hicho ulichochukua fanya moja mbili tatu, kwa kuwa neno liko ndani. Kama neno haliko ndani, hapati muongozo wowote. Matokeo yake akiambiwa nenda kamwage ndani, naye anamwaga ndani bila kumsikiliza Roho Mtakatifu. Akiambiwa nenda kaoge, anaenda kuogea wakati hajamuuliza Mungu kwamba afanye vipi. Yaani anasikiliza anachoambiwa na watu badala ya kusikiliza Mungu anasemaje. Hapo ndio unapopigika watu sasa. Wafuate watu waliotumia machumvi yao na mafuta. Uone kama wana mabadiliko. Tukaangalie watu wanaogelea mafuta kila siku na maji wanakanyaga. Waulize kama wote waliogelea mafuta, ndio hayo mafuta yaliwapatia kazi, yaliwafuatia kupatia magari, yaliwapatia majumba. Fuatilia uone. Utagundua wote wenye magari wana kazi kama watu wa mataifa walivyo. Wenye nyumba walipata pesa za kazi, hakuna aliyokota hela. Walifanya kazi kwa jasho lao ndio wakapata. Kwa hiyo utapeli huu mwingine wote unaofanya ni upumbavu wa kupumbaza akili zao. Yaani wanazidanganya akili zao wakati akili zao zinajua kabisa kwamba ukweli ni kwamba ukifanya kazi ndio utapata pesa. Sasa njia ni moja tu. Ukimjua Mungu, faida inatoka wapi? Huna mafuta wala maji wala chumvi za upako. Lakini ukimjua Mungu, utaongea na Mungu, atakuelekeza njia za kuweza kufanikiwa. Utazifuata zile njia na utakwenda kufanikiwa. Utachukua njia ya Mungu, ya kumbariki Mungu, ya kumrudisha Mungu shukrani kwa zaka zako. Zaka itakukonekti tena na Mungu. Sadaka za kawaida zitakukonekti tena na Mungu. Zitafanya Mungu afuatilie maisha yako, aendelee kubariki kazi zako, aendelee kubariki mipango yako. Kwa kuwa tayari umemjua Mungu na umeakti kama Mungu anavyotaka, tayari lazima Mungu akuinue. Yaani hakuna mafuta wala maji wala udongo. Yaani hakuna upumbavu wote unaotumika kisanii hapa. Sio, naelewa vizuri. Yaani unapoteza muda kwa sababu kuna mambo matatu. Neno la Mungu likija kwa wingi ndani ya mtu, maana yake maisha yake yanastawi. Nenda kasome kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Anasema watu wanafananishwa na matawi, na Mungu ni kama mzabibu. Tawi lolote lisilo kuwa limejiunganisha ndani ya mzabibu huwa linanyauka. Yaani mtu yoyote ambaye hajajiunganisha na Mungu, hana muunganiko na Mungu, yaani hamjui Mungu,
hayuko connected na Mungu, hamtumiki Mungu, hamwabudu Mungu, hamtolei Mungu, huyo ni tawi ambalo limepandwa kwenye jangwa, limetolewa kwenye mzabibu, limepandwa kwenye jangwa. Kwa sababu mzabibu una maji maji, mzabibu una maji, mzabibu una ladha, mzabibu una kila kitu kilichoko ndani ya ule mzabibu, ndio kinachokuja kwenye tawi. Matunda ya mzabibu yanayozaliwa kwenye matawi hayatokani kwenye matawi, yanatoka kule kwenye shina la mzabibu, ndio yanaleta kule signal kwamba kuzaliwe matunda ya aina gani. Acha ujinga wewe ambaye unapoteza muda wako kufanya vitu ambavyo havikupi uelewa wa kukaa na Mungu na kumtumikia Mungu. Nimeona watu mimi ambao wamejiunganisha, yani hata kanisani kwangu hawapo, yani wamejiunganisha kutoa tu zaka kila mwezi, na maisha yao yamebadilika. Mmoja juzi amekwenda kakamata mpaka uchawi ndani ya jengo lake, hakuna cha mafuta ya upako wala maji, lakini uchawi umekamatwa, umeumbuka. Mpaka akaniambia baba, hii yuko South Africa kule, akaniambia mtumishi wa Mungu, hii haijai kutokea, imetokea hivi sasa tu baada ya kuwa nimejiunganisha na madhabahu hiyo na kuwa namtolea Mungu. Nikamwambia unajua kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kuamini na kumtolea Mungu, kule kitendo cha kumtolea Mungu ni umejiunganisha na Mungu. Ngoja niwaambie nyie. Ngoja niwaambie. Kuna mtu mmoja anaitwa Kolonelio, alikuwa ni mpagani. Lakini kwa sababu ya kumpenda Mungu, alikuwa na mabudu Mungu huku amjui. Anaomba na kutoa sadaka kuwasaidia wenye shida, kumtolea Mungu mahala popote anapoona yanatoa bila kumjua Mungu. Mungu alimtumia malaika, wala alikuwa hajaokoka huyu. Alimtumia malaika baada ya kuona amejiconnect na Mungu japo Mungu amjui. Yaani Kolonelio alitumia malaika, wala sio kwa sababu alikuwa anatumia maji ya upako kama upumbavu wenu wengi mnaofanya. Hakutumiwa, hakuna aliyewahi kutumia malaika kwa ajili ya kutumia maji ya upako. Hakuna aliyewahi kutumia malaika kwa ajili ya kutumia mafuta ya upako. Yaani ni upumbavu wenu tu mlioubuni wenyewe, afu unawapotezea muda. Watu walitumia malaika kwa sababu walikuwa wamejiconnect na Mungu. Kwa nini? Kolonelio alisikia kwamba kumtolea Mungu kunaleta mabadiliko, akawa anamtolea Mungu. Sio, unanielewa vizuri? Kunabariki maisha. Mungu akamtokea, akamtumia malaika, akamwambia mfuate Petro akuelekeze jambo moja lililosalia kulifanya. Lipi? La uzima wa milele. Maana kwa baraka alikuwa tayari Mungu amemgusa na Mungu ameshambariki, kwa sababu anajua njia ya kubarikiwa sio mafuta ya upako wala sio maji. Ni kutafuta madhabahu sahihi yenye kujua kufundisha, inayofundisha kuhusu Mungu kiu sahihi, na kumtolea Mungu pale, unatamkia sadaka yako, Mungu naomba ukapate kufanya. Kwa sababu sadaka ya mtu huwa ni moyo wa mtu, ni kipande cha moyo wa mtu. Kwa sababu ndani ya ile sadaka yako kuna jasho lako, ndani ya ile sadaka yako kuna maumivu ya kutafuta pesa kwako, ndani ya ile sadaka yako kuna sehemu ya maisha yako. Kwa sababu unapotoa zaka, kwa mfano ya mwezi umepata 100,000, umetoa zaka yako kwenye ule mwezi, manake siku 10 ulikuwa haupo kwenye kazi, ulikuwa na Mungu. Kwa nini Mungu asikubariki? Atangojea mafuta na maji? Atangojea chumvi za upako? Umeshatenda mema, utaachaje kubarikiwa? Umefanya haki, utaachaje kubarikiwa? Nani kawadanganya kwamba kubarikiwa ni kwa sababu ya kufanya kitendo cha kipumbavu cha kupaka mafuta? Kubarikiwa ni kutenda haki ili Mungu akupende, ni kumuonyesha Mungu kwamba unampenda. Na upumbavu utawatesa sana, yaani mtabaki kama mlivyo. Mimi mwenyewe nimtumishia kila mahala nilipopokwenda. Yaani hakuna mali nimebarikiwa tu kwa ajili ya mafuta na maji. Tangu naanza kwa wokovu wangu, tangu nikiwa from zero na kabaisikeli, mpaka leo hivi sasa hivi nimekuwa, Mungu amenipa neema. Nina vyombo vya usafiri, sio chombo, vyombo vya usafiri. Zaidi ya kimoja. Nina nyumba. Nina viwanja. Sinisikiliza vizuri. Sijawahi kutumia mafuta ya upako kwenye kanisa langu. Sijawahi. Sidaiwi, sina madeni mimi. Yote hayo hayakutokana na mafuta ya upako wala maji ya upako. Ingawa nilifundishwa kwamba hivyo vitu kazi yake ni kwamba ukiwa una Mungu,
Roho Mtakatifu anaweza kukuagiza yeye, wewe hapo sio mtumishi wako. Wewe anaweza kukuagiza kwamba kuna kitu fulani hapo, hapo chukua maji ama chukua mti ama chukua chochote, na wala sio maji na chumvi za upako. Yaani mnaleweshwa na kupumbazwa akili kwa, na kulemazwa akili kwa kutumia vitu ambavyo havina uwezo wa kufanya mnachotakiwa, kinachotakiwa kufanyika. Mtu mwaminifu anayemtolea Mungu na kuisemea sadaka yake, sadaka itaongea mbele za Mungu badala yake. Mtu mwaminifu anayepata muda kwenda kusali, kule kusali kwake nafsi yake inaongea na Mungu na lazima atabadilishwa maisha yake. Mtu mwaminifu anayetoka kusoma neno na kusikiliza neno, lazima atapata maelekezo ya Mungu kupitia lile neno. Kwa sababu anaposoma neno akimaliza, Mungu atamwambia, umeelewa maneno hayo? Ataanza kumfundisha kupitia yale maneno. Atamwambia, kwa sababu hiyo sasa kaombe hivi. Hata kuomba pia atafundishwa kwa sababu neno analijua. Maandiko yanasema hivi, mkikaa katika neno langu, Yohana 15 mstari ule wa 7 mpaka ule mstari 15 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7, kama nyi mzabibu usipo, kama tawi lisivyoweza kuishi bila kujiunganisha na mzabibu, nanyi mkijiunganisha na mzabibu. Hajasema mkipaka mafuta ya upako hapo wala mafuta ya mzabibu, kasema hivi, ninyi ni matawi kama mjajiunganisha na mzabibu. Na mzabibu sio mafuta, mzabibu ni neno la Mungu ambalo ndani yake kuna roho ya Mungu ya Yesu. Yaani neno linapojaa kwa wingi, automatically roho ya Mungu inakuwepo ndani yako. Ile roho ya Mungu ikiwepo ndani yako, kabla hujaenda kutumia mafuta, tayari Mungu ashaongea na wewe, tayari Mungu ashakubariki, tayari Mungu ameshajaza nguvu ya kila unachokitaka na kitakwenda kama kinavyotakiwa. Acheni ujinga kupotezewa muda na wahuni wanaotafuta pesa pesa tu hao. Yaani nashukuru Mungu nimebarikiwa, wala si kwa kuuza mafuta upako. Sina mafuta upako ya kuuza, sina maji upako ya kuuza, sina chumvi upako ya kuuza. Yaani ninashukuru Mungu ya kwamba upumbavu wote unaoendelea duniani haukunisumbua na bado nimebarikiwa. Sio, unanielewa? Ni maombi niliyofundishwa na wachungaji wangu wakati huo. Ni imani niliyofundishwa na wachungaji wangu wakati huo kwamba kaa na Mungu, kila kitu kitakwenda sawa. Usikae na kitu chochote. Acha kukaa na vitu ambavyo haviongei. Mambo vitu vinauzwa madukani mbele, unakwenda unakaa navyo, eti umejiwekea imani kabisa hiki bila hiki. Upumbavu, umeleweshwa, umepewa mailizi ya Kikristo alafu wewe umeyashikilia. Ujinga wa hali ya juu. Ujinga wa hali ya juu. Anza leo, tafuta madhabahu. Tafuta madhabahu. Tafuta madhabahu. Connect sadaka yako unayoisemea kila wakati. Mungu, nataka ukapambane na hili na hili. Sadaka yangu hii hapa naituma. Mimi niwafundisha watu mpaka hao watu walioko katika grupu yangu ni waliniwafundisha. Mungu anapatikana ndani ya moyo wako, na moyo wa mtu umo ndani ya anachomtolea Mungu. Maandiko yanasema hazina yako ilipo na moyo wako utakuwepo. Mtoleeni Mungu, jiwekeni hazina kwa Mungu. Yaani maana yake mujiunganishe ninyi na Mungu. Kama uwezi kuomba, basi tafuta madhabahu, toa, tamkia sadaka yako unataka, hata kama ni ndogo, hiyo hiyo ndogo, tamka sadaka yako unataka Mungu akufanyie nini. Mwambie Mungu, unatoa sadaka yangu, hali yangu ni ngumu, lakini sadaka hii iniwakilishe mbele zako. Kwa maana sadaka huongea. Sadaka ni jasho lako, ni nguvu yako. Yaani unapotoa pesa yenyewe, inapofika mbele za Mungu haiwi pesa. Inakuwa ni ule muda uliotumia kupata ile pesa umepotea kwako, umeenda kwa Mungu. Narudia, yule muda uliotumia kuipata ile pesa, kwa mfano umefanya kazi siku 10, umepata 100,000. Katika 100,000 hiyo umechukua 10,000, umeitoa. Tafsiri yake kwenye siku 10 ulizofanya kazi, hiyo siku moja yote ulifanya kazi ya Mungu, kwa sababu umechukua sehemu hiyo umeitoa kwa Mungu. Wewe ulifanya kazi ya Mungu. Sasa umtumikie Mungu alafu Mungu asikubariki. Mpaka mafuta, angojee mafuta. Umtumikie Mungu, mtolee Mungu vizuri, afu Mungu angojee chumvi ndio akubariki. Umtumikie Mungu asikupiganie. Ibrahimu aliambiwa hivi, mtolee mwanao. Alivyoamua kumtoa akaambiwa, kwa kuwa kunizuia, katika Mwanzo 22 mstari ule wa kwanza mpaka wa 18. Kwa kuwa kunizuilia mwanao pekee, kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza, kukuzidisha nitakuzidisha. Alifanya tendo la kutoaji tu.
Wewe unatafuta upumbavu tu wako na kudanganywa tena yani wewe ni upumbavu wa hali ya juu kwa sababu kwanza unakufa, unauawa alafu unapolwa, unanyanganywa. Nisikilize. Unaponunua kitu cha upako, automatically kile kitu cha upako kinakuwa sio Roho Mtakatifu. Kinakuwa ni korokoro fulani la kipumbavu kwa sababu Roho Mtakatifu hanunuliwi. Huwezi kununua roho wala nguvu ya Mungu hainunuliwi. Huwezi kuinunua. Ukishainunua nguvu ya Mungu imekufa, ni sanamu. Ndio mnavyologwa hivyo sasa. Hivyo ndio mnavyologwa. Na msipogeuka kurudi kwenye neno la kweli la Mungu, mmekwisha kwenye maisha yenu. Yaani mbingu hamuioni na miujiza mnayotafuta hamuipati. Pumbavu mtupu kabisa, watu watafuta miujiza ambayo wala sio miujiza. Wewe unakuja danganywa kazi. Kupata kazi ni muujiza. Kwa nini kupata kazi ni muujiza? Hamjui hata tofauti ya neema na muujiza. Kupata kazi ni neema ya Mungu ambayo ipo kwa ajili ya watu wote. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Sijui unaelewa? Neema ya Mungu iko kwa watu wote, neema ya maisha. Achana na neema ya wokovu. Neema ya maisha ipo kwa watu wote. Ndio maana majambazi wana magari na wana nyumba na watumi maji wala mafuta ya upako. Achana na majambazi. Watu wa dunia ambao wanafanya kazi, hawana dini, wapagani, nyumba wanazo, kazi wanazo, mafuta wanayo, mafuta hawana, pesa wanayo, chumvi za upako hawana, maisha yanakwenda na wana kila kitu kasoro Mungu tu amemkosa. Kwa nini? Wanatumia nguvu zao kuta. Wanajua pesa haipatikani kwa mafuta wala machumvi, bali kwa kujitoa. Ingawa wao wanateseka sana katika kutafuta, walio na Mungu ndio wanarahisishiwa maisha. Lakini ujinga wa kusema kwamba ununue vitu vya upako ndio maisha yaende, ni kulogwa ufahamu ili uamini vitu vya kijinga visivyokuwa na ukweli, alafu maisha yako yabaki yanapigika. Nisikilize. Kuanzia leo hii, tumia vitu vitatu. Soma neno la Mungu na umjue Mungu sana, Bwana Yesu umjue sana, na ujue kabisa njia za Mungu vizuri sana. Alafu uzulia sana ibada ili nafsi yako iwe mbali na mapepo na majini na nguvu za giza. Kuzulia ibada kunaondoa mapepo, nguvu za giza kwenye nafsi. Neno la Mungu linakupa Mungu kukuongoza na kukutimizia njia zako ziweze kufanikiwa. Yaani anakuongoza. Kutoa sadaka ndiyo kitu cha tatu ambacho kinasababisha Mungu amultiply na kulinda. Yaani unaweza usitoe sadaka. Utatafuta, utapata. Lakini kule kuvitunza vile vitu vikakaa kwenye baraka, vikawa salama, sadaka ndiyo inafanya kazi. Kwa sababu sadaka ni sehemu ya mali zile zile. Kwa vile mali zile zile zimetolewa sadaka, zimetolewa kafara, kafara lile la pesa uliyoitoa, kama ni pesa, inalinda pesa. Yani Yesu kwa kuwa ni mtu alijitoa ili nafsi yake iokoe watu. Damu yake alimwaga ili isafishe damu yetu. Yani kwenye upande wa Mungu mfumo uliopo ni jino kwa jino. Unapotoa sadaka ya pesa, yani unafanya biashara afu umetoa sadaka ya pesa, pesa yako inakwenda kudili na pesa zako. Yani sadaka ya pesa inaenda kudili na pesa. Ndio maana mtu ambaye ana mashamba ya mahindi anataka baraka kwenye mashamba yake, haruhusi kutoa pesa. Kwa sisi wenye akili tunaojua, anachotakiwa atoe, anatakiwa atoe mahindi kama yalivyo. Nyinyi kanisani ndio mtakaye kwenda kuyauza ili mahindi yabarikiwe mahindi, yani mazao yabarikiwe mazao. Mchimba dhahabu akipata dhahabu yake, akipata dhahabu yake, sio lazima aiuze kwanza ndio atoe sadaka. Anaweza kuchukua sehemu ya dhahabu yake akaitoa pale ili mtumishi ndio akaibadilishe kuwa fedha, ibarikiwe kazi yake ya kuchimba. Si kama naelewa nini? Kwa sababu kama kazi yake ni kuchimba ili apate, basi lazima vile anavyochimba ndio viwe sadaka. Kama kazi yake ni kufuga, vile anavyofuga ndio viwe sadaka. Ili mifugo ndio ikalindwe isiwe isife na ibarikiwe, sio pesa yake. Maana kama ni pesa, itabarikiwa pesa badala ya mifugo. Italindwa pesa yako, kila ikiingia inalindwa isipotee.
kwa mfanya biashara, yeye anachotaka ni watu walete pesa. Kwa vile anataka watu walete pesa, akitoa pesa, pesa yake kule Mungu ataziamuru pesa mikononi mwa watu zije, pesa kwa pesa, mifugo kwa mifugo, mazao kwa mazao. Yani utoaji wa sadaka inayokwenda kuongea kwa Mungu ni utoe kama kitu kilivyo. Kama unafanya biashara, manake unachotafuta ni pesa. Kama unachimba dhahabu, manake unachotafuta ni dhahabu. Pesa inakuja baadaye. Kama unalima mashamba, manake unachotafuta ni mazao. Pesa itakuja baadaye, lakini cha kwanza kwako ni mazao, sio hela. Tumieni akili vizuri. Tumieni akili vizuri. Hii ndio siri pekee ambayo nimekupa itakayobadili maisha yako na utanikumbuka. Anza leo. Kwa wale wanaotaka kujiunga kwenye group letu la partners na Biwa Ishara Tanzania, wanaotaka kupata vitu viwili kwa wakati mmoja. Utoaji wako katika madhabahu na Biwa Ishara Tanzania kukuletea majibu ya kwenye Biblia iliyoandikwa, ulinzi wa fedha yako na multiplication, ongezeko la mapato yako. Hiyo ni ya kwanza. Lakini la pili, kwa nabii wa Ishara Tanzania walioko katika grupu, wako salama kwa sababu moja. Wako salama sana kwa sababu mimi ndio natumia neno la Mungu kwa ajili yao. Usalama wako kwenye neno la Mungu ambalo ni dawa. Kila wanapotuma sadaka na wanapotoa sadaka yao, wanasema nini nifanye mwezi huu? Kuna nini mwezi huu tukishirikie? Na kwa sababu madhabahu mnaifahamu kwamba ni madhabahu ya roho ya unabii ile ile ya asili, ambayo ikisema imesema. Nikiwaambia mwezi huu ni wa kutapeliwa, kwa hiyo tukio lolote litakalotokea linaloonyesha kwamba kunatakiwa kufanyike miamala ya pesa ama masuala ya biashara ambayo unashitilia doubt, nipigie simu. Wengi wamesalimika kwa njia hiyo. Wengi hawajaibiwa, hawajatapeliwa. Kama ni wakati wa uharibifu kwenye kazi yake, ofisi yake inataka ivamiwe, yaribiwe, labda ndoa yake, namwambia mapema, mwezi huu kutakuwa hivi, na ili mwepuke fanya moja, mbili, tatu. Hiyo ndio kazi ya manabii wenzangu wa kale waliokuwa wakifanya, na ninafanya hivyo. Watoto wa Mungu wanabaki salama kwa sababu wanapata maelekezo nini cha kufanya. Kwa hiyo sio kutoa watu kwenye madhabahu hii, unapata na maelekezo. Namba yetu ya simu ni 0715 645150. Kama uko nje nchi, kwa sababu katika grupu tuna watu kutoka mataifa mbalimbali. Mungu abariki sana watu wa Mlabio Share Partners, na mwingine yuko hapa kutoka Msumbiji. Barikiwa sana. Na huyu hapa ambaye yuko saizi hapa natazama kutoka Msumbiji kule, na yeye amekuwa mwaminifu. Sasa nataka nikwambie, kumtolea Mungu hufilisiki bali unaongezewa. Kutomtolea Mungu, pamoja na kwamba umtolei, utafilisika ingawa hutoi popote. Nani, kwani hujawahi kuona watu wafilisika unaomtolea Mungu? Hujawahi kuona watu? Yaani ni hivi, inategemeana unamtolea Mungu madhabahu gani. Oh, nimetoa, lakini bwana mateso, madeni. Inategemeana, kwa sababu unatoa zaka yako na sadaka zako mahali ambapo maelekezo ya Mungu hayapo. Watu wanapokea, inaingia kwenye maisha yao, hakuna kinachofanyika kwako kwa sababu hakuna maelekezo ya Mungu hapo. Toa kwenye madhabahu. Ndio maana Musa aliwaagiza Israeli, hamtatoa kila madhabahu, bali madhabahu ambayo Mungu atawaelekeza. Ndio maana nakwambia, tafuta madhabahu ambayo ukitoa itakupa maelekezo ya kuepuka hatari zako na kufanya mambo, yaani unapata adabu. Sasa wewe, mimi nawashangaga watu, nawashangaa sana. Eti anapiga simu, anahitaji ajue mambo yake ya kinabii. Na ni jambo jema, mnapiga simu sana kwa kweli. Anatuma sadaka yake kwa sababu anajua kabisa, siwezi mimi kutoa eti muda ni utoe, wakati mimi mwenyewe kumtafuta Mungu sikutafuta bure. Nilikuwa natoa nauli, naenda kanisani, natoa sadaka kanisani, na soma neno kwa muda, poteza muda kusoma neno. Lazima kila mtendakazi astahili posho yake, na kila neno la Mungu lazima lithibitike. Sasa mimi ni mtendakazi, nastahili kulipwa posho. Na silipi na Mungu hiyo posho. Mungu analipa tu taji. Posho iliyotajwa na Yesu pale inatoka kwa watu wanaochukua hiyo huduma. Kwa hiyo siwaga sipange bei kwa sababu sio biashara. Lakini huwa ninaangalia huyu mtu amejitoa serious, anahitaji kweli kujua namna maisha yake atakavyokwenda kubadilika kupitia hii sadaka. Sijui unanielewa vizuri.
Kwa hiyo ninachokifanya huwa nawapa uhuru watu wengine, nawaambia tuma nauli zako ambazo ungetumia. Basi kama nauli nyingi nawaambia kadiria ndani ya hiyo nauli yako unaweza kutuma kiasi gani. Ni rahisi tu. Yaani katika madhabahu nyepesi ya kujua mambo yako ni hii hapa. Very simple. Na watu wanafaidika. Na watu maisha yanabadilika. I'm telling you watu wanabadilika. Nikikwambia kuna watu walianza kutoa zaka kwenye madhabahu yangu. Anatoa zaka, mtu ameanza chini kabisa. Ameanza kutoa 1,050. Amepanda mpaka anakuja kutoa 100,000, 200,000. Kuna watu wameanza kutoa, mimi na kumbukumbu na watu walianza kutoa 100,000. Kwa sababu wengine ni viongozi kwenye madhabahu hii. Wapo watu wengine ni viongozi. Mtu anatoa 100,000. Amepanda mpaka kuja kutoa 900,000. Hivi sasa ninakwambia. Kuna watu wameanza kutoa 100,000 mwingine, amepanda mpaka sasa unakuta anatoa sasa kila 600,000. Laki, yani kila mwezi every month. Sasa utamdanganya na mafuta ya upako huyo. Wakati nabii wa ishara tayari kamuelekeza njia na mgodi umeshatema. Utamuelekeza, utamdanganya na kupoteza muda na mafuta ya upako. Mtapotea nyie mpaka mshangae. 0715645150. Kama Mungu amekupa neema ya kuelewa ili utoke kwenye shida yako, utatumia hiyo namba kujiunganisha kwenye WhatsApp na namba hiyo kuomba kujiunganisha katika group upate malezi bora ya nabii wa ishara Tanzania kwa neno sahihi la Mungu ambalo lazima lilete mabadiliko yako, sababu unabii juu ya hiyo, kutakuwa na unabii kwako ambao utalinda hatari zako. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa nabii, alikuwa anawaambia watu mambo yatakayotokea na wajihadhari na mambo gani. Ndio maana mimi niko na roho hiyo pia. Kwa sababu hiyo nataka niwaambie ya kwamba wote ambao mnapoteza muda na vitu ambavyo haviongei, mmekufa ingawa mko hai. Lakini wote ambao mtakaa kwenye neno na kusikiliza na kulifuata, mmepona maisha yenu milele. Bwana awabariki sana. Nabii wa ishara Tanzania, toka Tanzania paka mataifa mbalimbali. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kujiunganisha na madhabahu hii.